Sultana. Ashaingia rasmi kwenye familia. Naam. Nakubaliana na nyinyi. Sasa tutieni nia, mbuzi achinjwe, haya mambo yafanywe. Kwa wema. Wema na baraka. Nani jina lako? Aziza. Aziza. Aziza nani? Mshenga. Mtum. Haya, wewe unafanya shughuli gani? Mimi ni technologist. Mass communication. Mass communication. Kazi yako sasa ni technology. Unarusha kwenye mitambo ile. Sasa rusha, by the way, ni vile tu hapa nikatokea, lakini nimefanya mass com. Sasa niambie habari ya ushabiki. Alhamdulillah, nashukuru, lakini nashabikia Sultana. Wewe unajua mimi ni nani wewe? Inaonekana upendi kazi yako. Mbona sikuelewi ndugu yangu kama unajificha? Uko na shemeji ni? Yaani mimi na yetu katushikane. Napata shida tu. Mwanzele, sina kuongelesha. Babu yule alikuzalia baba au mama? Sasa yule zuku. Acha kushindana. Mimi nilitaka mtoto wangu mimi mwenyewe wa kumlea na kumzaa mwenyewe. Makosa ni kuwa kaka kuingizwa maishani mwangu. Unawajua watu wa Sultan? Hata babu? Wewe wa kwanza. Na neema Allah ikawe nawe siku zote za maisha yako. Rabbil alamin. Alafu wa pili sikukuu. Sikukuu ndio yupi huyo? Ana mama yake Sultan. Bisalama. Bisalama. Njoo mwanangu. Alafu na Jabali. Meja Jabali mwenyewe. Pia unamjua eh? Kienyeji imekuja kutafuta nini hapa? Bila shaka wewe umetumwa na wale wana kijiji kuja kuniharibia siku. Kama vile ule msichana kipofu alikuja kuvuruga keki na sherehe ya mwanangu. Sasa hii kienyeji iko na jina basi, acha nikwambie. Wewe mwenyewe msanii? Msanii, lakini unarusha, unapiga picha zile na nini huko nyuma, yani behind the camera. The camera. Niwaambieje sasa kina? Napenda sana Sultana na the in thing. Sultana. Mwenye pia ajua ni mtu maarufu. Okay. Nashukuru. Elimisha watu. Juu ya maisha. Hasio. Sasa mimi najua mimi ni mtokee hapa. Kuna jam sana lakini kile kipindi huwa nakifuatilia sana. Mwanzo mpaka mwisho. Kila siku. Na sikikosi katika citizen. Unanikosea mimi heshima? Heshima ujikosea wewe mwenyewe bwana. Biasi, hakuna kitu hapa kilinipita ambacho mimi sikijui. Angalia kule utakotupa stuka. Sio sikia la mkuvu tikabu. Watatambua kuwa mimi si mtu wa machezo. Babu. Babu. Sasa umefika wapi? Mpaka dakika hii bado ndio kimefika usamu na bado nataka kujua usamu zaidi. Umesema jua nani? Mimi naitwa Mohamed Hamisi. Haya. Yona yote yona. Sasa tutaona. Inshallah. Moyo unapochagua uache. Ukiomba njia uache. Unaitwa nani wewe? Mimi naitwa Muhammad bwana. Amen. Bwana Maalim. Sasa kipindi ulikuwa? Kipindi hiki ni pressure bana. Aswasa mzee wangu bana ni pressure na ule uta kwa umeubeba. Mimi nifungulie. Kaka. Tulisema waenda warudi. Ni uyeradi. Okay.
Japokuwa angalau ungereact kidogo ungesikia raha zaidi. Bila kureact umeshikilia kwa nini? Hakuna kitu cha kufanyia. Huyu huyu dadako akesha. Akishamua ameamua huyu. Simama kwanza tushauriane tujue tuanzia wapi. Huu mtaa ni mkubwa. Wale jamaa ule jamaa kwa mshikole mwanamke kwa mjua au mjui. Kwa mjua ule jamaa sio. Mwenye sura sio badika nini? Wakati mwingine wanashindwa kuelewa. Mimi ni binadamu wa kweli au zimu? Aende wapi sasa salama? Hebu tulia hapa. Aende wapi sasa? Huyu ataleta kizaza kingine huko. Tulia. Mimi na kitu kujua Sultana. Apunguze madharau ile mzee. Wacha niwaambie Hampton kausha mate. Yataka ukumbuke kwa hao wana kijiji wengi ni maskini. Ni vipi unamhukumu mtu kwa kuchuna matunda peke yake? Hata pengine ni njaa ndio imempelekea yeye kwenda kuiba. Sitaki kujua. Leo ameiba matunda, kesho ataiba mbuzi, ataniibia ng'ombe. Na isitoshe, haya matunda huwa hayakuja kutoka mbinguni, ni pesa zangu. Tangu kulima kupanda na kupalilia. Ala. Baba JJ. Taki kushikaba na baba JJ. Hii ni biashara huwa. Siku staafu jeshi mimi, nije nilime, basi wapumbavu tu wa kijiji waniibie.